Yo, yo, ones, and you come a village bad, you come a village wider. Ni Khood Podcast. Tukiwa hapa hivi na Bazenga, mkurugenzi. Ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba, mazi. Atuwa bepe yamekuwa. Atuwa bepe yamekuwa siku zote. Huh? Msame na misi mbade ya wazi, like, wani msame sainiwa na Chelsea nini? Ha, zi, yeah? Zi, zi. Huh? Mimi nimekuwa around tu. Aha, ukwanzi. Ni familia, familia. Familia gani bala? Ni familia tu. Kuna familia uko na wae. Unataka ku... Nino, unataka ku break out sawa magalde mwena na kutazamu. Ami, hata nisiongea mna. Kwanza like a long time wazi? Nini iko? Hata tu, hiyo tuangile ni mbaka. Anyway, a lot has been happening over the week. Over the weeks actually, tuja kuwa na nyinyi for the past two weeks hivi. A lot has been happening. Pale maze kwa political backyard, pale tukuja kwa entertainment, kuja kwa sports, but the APL imerudi. English Premier League is back na kuna timu ambazo zinalia pale kama Chelsea. Chelsea mazini ilogonga Chelsea. Ano, nani mchelsea unasema kutuambia rada ni gani? Ora ora aribu ali. Ah, sasa mimi obviously unajua pale niko. Sasa Manu. Unajua tu pale niko. Manu. I'm really strong against Fulham. Anyway, but they've been wondering what's happening with Chelsea, wana sign players on same players. But results nimesikia Joe Felix tena narudi. Eh, tena narudi. Muna mfanya hivi, ni kama kipepeo. Asha rudi. Anakuja, kwa shwe wing, okay, attacking itakuwa sawa tukikuja na Osimhen. Osimhen akikuja hivi, attacking iko sawa. Lakini Chelsea ni team poa. Na ile sasa, mimi upenda connection ya maplayers. Connection ya maplayers. Players mwezebeo players wingi, lakini bila connection mazeo. Simna mnaa tu kucheza tu ni kama mwingie mwito arorashio mwende mkule mtoke. Mkule mtoke. Na mwende salo. Si ndio. Kwa trend. Lakini ndio nimeacha ku kusonga songa hiyo. Mm. Hey, mazee, any improvement umefanya mazee. So alafu tumeangalia kuna political stuff zinaendelea zikichange. Tumeangalia kuna tumetuma na goli ya juzi. Umeona goli? Anaitwa Bradley. Yeah. Yaani mpaka leo hapa na majina. Eh. Mimi ndani wa kisita. Oh, pole. Mimi ndani wa Jalu. Tarehe kando kwa majina. Yaani Bradley. Ngoja like kuna tu madem Luya alifikiria toka akaamua toite mtoke Bradley mazana. Nani mtoro? 8 feet kwenda juu. Lakini but then mimi niko 5.8. Uko? Mimi asijui. Sidangi niko. Unaweza kuwa maybe 5.9 ama 6. Ah, 6. What's the figure 6? Niko maybe 5.9. 5.9. Okay. Huh? Mi 5.8 ni mingi. 5.7. Lakini ule jamaa ni mrefu. Kama ni anaona huyu jamaa sio uko na nani trail aka kadini. Alikuwa anamshika. Mazia anamshika hivi. Hivi. Kuna watu wako na ni mtoro alafu sikia nani anasema tu ndo boyfriend material ndo aitwa tu girl them kinkalala. Like, okay, tunaelewa vile kunaenda lakini tunajua tu kwa sababu una prefer uko na chile short ama mmetoshana na mtoro kwa media uko tu hapo kwa sababu obvious. Okay, utaki mwenye anakuwa kana inao miguu kwa na juu kani chuma zina tafuta kwa nini? Lazima azini. Okay, uzuri ni shade date mkao huyo. Ameshinda height kidogo. Ndio uzuri. So najua. Unajua. Na bado zote ziko fit, so hakuna ubaya. Au una prefer ukid date them? Lakini form short kwa hapo. Wao pia wako fit. Wao wako fit. Una feel tu bila anakuwa kwanza ile ana bring hizo mikono. Ana struggle kukufikia. Wazee. Ene mazi Bradley ni time yako, ni mwanajizi makopre zineza kumutafuta. Lakini saa shida ni sunaelewa tumule. Aneza kuwa, aneza tumika venye tu simu bae metumikaga huku inje mazi. Yende shida, yende. Okay, mi sahi kuangelea mba makopre, lakini tunaelewa tunaonanga kutu zizi nafanyika hape inje siko. Hii ni kaya mazi, juzi nimecheki nani, nimecheki ya ito aje. Nimecheki Jimmy Wanjigi anasumbuliwa vibaya sana mzee. Asi alisema hakuna mtu anaweza mshika. Eh? Ameshikwa jana. Alisema hakuna mtu anaweza mshika. No, Tuesday. Ameshikwa jana. Sasa alisema ile time ni ma wanajita. Ile time walikuwa na mapolisi walikuwa wamefika kwake. Wanajita jama. Madisia. Madisia. Mhm. So alienda kwa wake mpaka niliona. So alienda show video.
Nashikia wanaingia nikawa wanaingia kwa gangster. Nashikia vile demaga alishika akirecord. Sipaka akasema hakuna mtu ama lakini aliwaambia don't try me. Mimi mwezi nipata kwangu. Sasa mwezi nishika kwa. Yeah. Na niko kwa nyumba lakini mwezi nipata kwa nyumba. Lakini kwa nyumba kila mwezi nipata kwa nyumba. Money that they go. Pesa. Jana sasa ni mzuri. Jana amena decide quarters kujini amekuwa amesamoniwa sio akajipeleka. Lakini sake ya gavana nani mzee. Lakini zizi la hii tuongeane ukweli kwa namshikia mzee. Cause mimi sielewi aja mchaji na anything. Aja vetikana na anything. So far unasema kuna gari walipata iko na ma grenades. Si. Wote ni jamaa ni mara ngapi amepatikana na hizo vitu? Ni mara ngapi? Kwa hiyo wajibu walisema walipata ma matiagas. Kunda matenanga. Okay, si. Kuja tutafute lakini tunaelewa maneno. Nila alijipeleka lakini najua watu walisema aje cause obvious najua siku hizi kila mtu ako hapo. Yeah. Tuko tu kwa online mtandao nini like nini guzisha mouse andele kuongea guzisha like guzisha mouse kwa nini like hizo vitu za chini za top. Yeah. Na nini igiri mbona inapotea? Mhm. Duna alisema alekezi mshika. Mhm. Na juu anaona mtu mingi so I don't know. Na yule ndama kona. Okay, mimi nimesikia maroma the like do jamaa. Budake alimwachia master. Eh, huyo jamaa mzee ako rich. Ni ile kona. So mimi sioni kama my inheritance. Hawezi mfuata mtu ako nazo ni mo. Sijui mbona wanamfuata kwa bali yao. Kwa sababu mase tuna familia yake bwana. Mazi. Wanafanya watu watoto wake wa grow na in trauma. Washinda anza kuogopa mazii Kenya si yetu. Na si ati watoto huyu ni mtu atangi amsha watoto wake lakini yule ni mjamaa anajijua tu. Anajitambua. Anajielewa. Yo, alafu tuko na Mpox Kenya. Lakini ni nini? Hmm? Unaona sasa kuna madudu hapa hivi unapata mapimples mingi kubwa kubwa. Like yoni hizi magonjwa zinatoka ilikuwa ni corona sasa hiyo ni nini? Sasa ni Mpox alafu nasikia imeenda global. Ni disease zingine ama ni ugonjwa? Ah, hizi na hizi kama corona walisema ni experiment. Hata walikuwa wanafanya experiment na blow fika huko. Oh, ikablow. So Mpox experiment alafu imeblow. Hey, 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 hey. Like it. Tunaona. Like it zingine it makes sense. Like to say what you mean. Ni kama the same na useme chicken pox. Sasa like kwa Mpox ni mpesa. Ni monkey. Nasikia imetoka ziki kwa monkey leo. Badala ya monkey pox wakaiti kwa Mpox. Inakaa vibaya. Hey, mazee kikushika mazee hata kwa mbogi huwezi tembea. Inakaa vibaya. Like watu tu wako tu safe hivi. Yeah, mazee. Kwa safe unasema ngani una maintain na unakuwa tu safe. Una maintain usafi. Usafi muhimu kama mtu maintain usafi sio utabana. Alafu juzi nimecheki. Juzi nimecheki yule mwana anaitwa Jude Mkamba huyu. Nani? Uyu doni or is a siokia siokia ni siokia ni siokia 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 anasema ati atakuwa nini mtume yako rich mtume yako nadu mazee alafu lakini alafu amewakanya mchangie do 200k afanyie mtu hii birthday mtu wa 3 months 3 years alikuwa ame promise mtu yake ampeleka Dubai unapaleta tu mtu ino. Eh, shipi ya presado hapa na hapa hivi. Wakenya mazelivu according to where you can manage. Eh, hapa nini kasana kidogo kadogo maintain. Acha kupata to pressure. Watoto wana grow wanaanza kusumbua watu hapa hivi. Mtu ana grow kijoa hapa ndio yake kwa worth over 200k. Kama Dubai. Mazee. Lakini ni embarrassment kwa wazazi. Eh, wazazi anafaa zetu mpeleka tu Mombasa hapa hivi story issue Dubai na. Na watu wisho wanataka kutuonyesha ati sasa wewe ni yule. Wewe kuna watu masailebu hapa nje na wezi pingana. Wametulia. Wezi pingana ndio jua kuna pesa. Kama bahati niliona akisema ati one year daitoa ngoma lakini ni Goldman. Ni Goldman. Goldman. Eh? Alafu huyu Goldman nani? Unajua? Nina nadhani ni si wa Kenya wajinga sana. Lakini sisi sawa. Isto ya God mazee we know it. Tunaijua. Kama hivi ile mademo anasemanga a small girl with a big God. Have to know your God. Ni mubabas God. The God. Lakini
So what's happening with Zari? Na Shakib. Bro. Nazongea atupashe. Vilani pasha ako kwa boy like okay ule boy ni watu wanasema tiana ganzi ni poa tizari anamweka nini. Okay ni sawa tunaelewa lakini tunaelewa sasa hivi ule. Si ni kama nani? Kialo nani beti. Kaa beti chala kwa na huyo kwa hizo wake. Ah wanataka. Lakini obviously tunajua itafika tu. Zari ni kaa ashachoka na huyo boy. Ah ameshachoka na. Si lazima mtu ku insecure. Mbona usiku insecure na? Alafu jamaa anakuja tizati anakuja tu. Nani ex, tunakuja kwa nyumba bwana nani ex, mlishaacha. Baby daddy kia watu na baby daddy. Alafu anaongelesha Shakib baya aje. Hayo ni magarule. Ati ni baba watoto. Na kama anaitaka baada can go back. Kwani what you need to you so insecure. Man. Mwenye aliongelea vizuri nani? Kibe, Kibe aliongea like akasema yeye. Intrigue, yuko ni trick. Like nani ashachoka na nani na ashashabi kama ni Shakib ama ni whatever vibe like ashachoka na ukiona mtu anaongea hivyo cause okay sawa tuache story scenario ya yes uko na acha tumuite dem akona toy alafu umekea mtu wako bash alafu baby daddy akuja huko unajua dikana umeona kwa videos. Huh? Alafu mbona usiulize? So alafu ana dance na Zari in a very itongaje suggestive way. Bro, maze, hey, mapenzi. Sometimes ndo maana watu wanasema ngenyewe usiwai nini demu wako na mtu. Lakini, okay, ni sawa, lakini sasa tunaelewa. Anza zero by the... Raju, unono ile attachment wako na baba mtoto yezi. Haiwezi. Iwezi. Ile kitu ye tunajua kwa. Kozi mtu ye hako. The guy will call to check on the kid. Okay, na piga simu ya mtu, na piga simu ya mama. Uko aje? Tunaweza meet. Ndio. Alafu unajua demo anakumbuka yeye na Jason lazima akimbie kurudisha ile attachment. Ndini zote. Tunaelewa tu. So hata wewe boys to meet na mimi naweza kueleza mwambie tu yani ready cut it. Time out. Time out. Gedamba. Mazoe tafuta mseli kiaka achana Zari. Nazari sasa hizi kuzalia. Ude mashapita menopause. Hizi kuzalia. Sio mtashinda tu mkidinyana hapo, nikudinyana hizi mazoe. Nikukulana. Mtashinda mkikulana hapo. Nikupatiana. Nikupatiana tu. Hizi bebea bora. Hata wewe si wewe nazi yako tu. Wewe ni miangu, but after day umakupatia mtu hii sasa hii, start a family. Sinitafuta. Tusikia bwana tutafuta ama tufai online. Hai kwani hata tu? Hata. Hizi dalia. Hata kama okay. Sawa. Alafu kuna staff limecheki juzi. Zika mimi tu niliona. Yeah. Iliona YouTube channel ya Director Trevor imetoka from Kenya Online Media na bado tumeunga hivi. Was it on kwa TikTok? Aha, naona. So guys, sema tupima nini? Si warudiana hata kukisumbua. Mazee. Eh? Nisipende hizo maneno. Ni wa Kenya na makiki me. Eh? Ni kama story ya DJ Mo. DJ Mo na size hii. Like mimi sielewi. Alafu bado DJ Maji hapo unajua DJ Maji bonge yenyewe. Na anaongea ni bado nani size hii na bonge. Cause mimi sielewi. Ni kama the same tu na Zari na bonge. Kijana okay. Jana bonge, jana ameshamjibu. Ya Zari na kijana inaweza kuwa deal. But ya DJ Mo na size yetu. Man, you guys are in something. Ama you guys are hiyo mnataka kutoa ngoma bwana. Ni nini? Ama ni ka reality show mnataka kutoa, mnataka ku hype like mkuwe relevant kwa game. Ndio kienda kutoka tuje mna compete na kina Bahati. Kina Bahati. Unajua Bahati walikuwa ngana kaip fulani before tu ile alitishwa yao. Lakini hao wako na maneno. Eh. Na yani naamka ni kamera imenimulika tu. Eh, mimi siwezi umilio live. Unakula kamera iko hapo. Ukiomba mama mechi kamera iko hapo. Kanyo live ni kali. Mama angekwambia jana ulikula shot moja 30 seconds kamera iko hapo. Eh, hey, zingine mazoe ufai kwa kwa public. Lakini no, but like kwa celebrity Kenya ni trick. Ni kwa celebrity mazoe. Like lazima ujitume. Lazima ufanye vitu zenye uwezi fanya. Yeah, mazoe.
Zenye huko natarajia unaweza amka ufanye siku moja lakini inabidi tu. Alafu alafu kuna mavijana hao vijana wa Kisii. They are popping venye kama comics mbaya sana. Watu wanasema wanachukua serikali vibaya. Ati maliza kampo kuja tufanya mzee hii. Lakini mimi wananibamba tu like pale wanaelekea ni mbali. Yeah mzee. Niende kia inanibamba tu. Mwende TikTok mwa follow at Nyakababa Comics. Nyakababa Comics. YouTube. Nyakababa Comics. IG. Nyakababa kila pahali platform. Mzee. Mwafuate huko bana. Zidi kusonga mzee, wish all the best. Man. Ah, mkifika pale nje mzee jua dunia mzee venye iko. Obviously. Nasikia kukua celeb Kenya. Lazima scandals zikufuate. Ni noma, ni noma. Si ndio mzee? Ni noma. Yeah. So, what's happening? Ni tricky kwa soka IPL merudi juzi Manu ameshinda 1-0 aliangukia Chelsea ilipigwa 2-0 but refa alisaidia Man City. Yule ni kidadi msana wote anaweza kuambia refa alibeba Man City. Si ni tu sasa unajua hivyo. Lakini kile inanibona IPL ni Man City wako na charges kama City 115. Anafaa ku drop hizo points. Hata asilio aende huko nyuma bwana anaanze from afresh. Kwanza hiyo ni team. Okay, sikatai ni team lakini si team. Ah, mimi nataka hata wangoje wafikie time tumefika. Maybe tuko second leg wanyang'anya hizo points 15. Wakuje namba 9. Sasa unaelewa. EPL ya this time ni tricky. Ni tricky. Kwanza nimeshaelewa vile kunaenda. Kama mabao. Timu ziko competitive vibaya sana. Eh, pia tena kusaini wa player. Man, mimi nataka kuongelea mambo na maana because mimi nikianza kuongelea mambo na mpira nitakasirika. Kasirika manyuma timu ilikuwa na feature before Tenaga. But Tenaga ilikuja kuizika. Si hata hiyo, si ma manager like mimi naweza sema the owners. Si hata manyo wana do. Ni. The owners hawajiku kufanya purchase ya players. Lakini hao wenye wamekuja, wenye wamechukua shares ya 25%, at least ina make sense. Unataka kuongelea Joshua ama? Naona wana wanapigana. Songera tu Zelensky acha kusema. Mimi sio watu wana. Acha kusema. Mimi sitaki watu wana sign. Mimi acha kusema kupigana sema aje. Hao ni wengine tu basi. Tuliani mimi sio watu wame sign. Mimi nasema wenye amechukua ile share 25% sawa akina inuiza. Wanajita inuiza mali. Ni inuiza chao the case. Like wako wamepatia money impact plan yenyewe. For the past naweza ngali nasema 5 years. Like hakuna nini mtu ameshaifanya hivyo. Like ile tunataka huyu tunasign tunachukua huyu wako in talks bla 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 eh lakini nyinyi wajawi nyinyi wajawi tumebanga kila sign yenye iko possible ha nyinyi mimi ni mstaki mareno lakini juzi mmefanya nani mkubwa wenyewe akakasirika eh bana alitoka stage amekaa amekasirika na mbele alikuwa amedunga fit eh bana alikuwa amefuka koti ka blue. Alikuwa anakisha mpaka yesterday. The colors. Kuona kuja kuangalia. Ndio nilikuwa nashangaa ni mgani amekaa pale. Kumbe ni alafu ameenda gym bwana. Sikuzi ameduce mwili kwa sawa. Yaani mimi ndio kuja nilikuwa bagi hivi basi yako sawa. Aziz unajua ameza England ile iko. Ina kunyoa. Lazima ukae vile ina. Lakini ukae nilipata posha China akampeleka US. Ngali huyu jamani ni biashara mazao mfano. Na yule jamaa si unajua obvious na bilionea vile anakuwa. Kwani hakuna kitu ninao fikiria. Kwani tumekuja hapa kucheka. Uni anaekelea pesa yangu kwa tembea alafu unacheka na. Unaelewa. Eh. No, ni tricky, ni tricky. Wase guys, give us your comments on what you think about this show. Tell us, is this something you enjoying? Tell us what we should improve. Mtuambie, msinyamaze, mna comment hapo chini, hapo kwa comment hapo chini. Tukao tunasoma hizo comments zenu. Hata kama tumepotea. Eh, wase, mnatuambia. Nataka kumwambia Zari vibaya mnatuambia. Tunajua ni kujituma hii industry. Si kila kitu ni rahisi man. Si kila kitu ni rahisi. Kila kitu lazima ukue na step. Lazima uanzie chini unakuja hapa. Lazima tuanzie hapa tunakuja katikati. Si hata tunatoka hapa chini tuko hapa juu. Alafu tangu kibe arue atoka US content yake imeshuka sijui mbona. Si unajua vitu mingi like. Si unaelewa? Unajua US na hapa Kenya ni tofauti. Kiba kwa US alikuwa anatisha vibaya. Ukiwa US YouTube channel yako iko fit like wewe hata uko tu sawa lakini hapa Kenya shughuli. Na kumbuka nilizozi channel yake wa Kenya. Maze Kenya ni kubad. Like tunakusalimia tu. Tunakusalimia like no okay. Kubaya. Ah wewe. Kubaya. Zii. Eh.
Mkurugenzi ndani ya nyumba hapa hivi, lakini jina lingine linaitwa Frank. Mimi ni Spanish. Bye bye. Watu kusoma tu kwa ground. Nataka. Nataka watu waanze kuniambia. Kumbe unatoka na kuanga mpisi.